Isa, mambo? Bwana shukuru. Hey. Yes, dadangu. Naona umetoka church. Eh. Alafu dadangu, mbona mimi sikuelewi? Nilikwambia kwamba sister mimi nakupenda. Unanipenda? Nakupenda sana dadangu. Mimi niko na bwana. Kuna bwana? Eh. Kila mtu ako na bwana. Kama nani ako na bwana? Si pia mimi niko na bwana. Uko na bwana? Ndio. Bwana yupi? Bwana Yesu. Allah. Yesu. Allah. Allah.